Yes, mambo vipi? Mambo yente yente, right? Mimi naitwa Hassan Omar, ni hapa ni Hassleyangu, jasho langu ndani ya KTN Burudani TV. Sasa kama unataka tukuangazie katika Hassleyangu, ni rahisi sana maana nimekuwa nikipata message nyingi, "Oh Hassan, tunaweza kuingia vipi katika Hassleyangu? Tunakuona kwamba unaenda same tofauti tofauti." It's very simple. Tutumie barua pepe hassleyangu@standardmedia.co.ke na sisi hapa nitakuwa tunakuja mahali ambapo upo wewe ama vipi. Yes, leo hii hapa tuko pande za Don Home Kisumu ndogo. Na lengo na madhumuni ya kuja hapa ni kukutana na wanabiashara kadha wa kadha. Yes, na niko na mtu wangu wa vungu kabisa, mtu wangu wa nguvu kabisa. Labda ushe kumtazama pale akiwa Parliament Building, Patrick Amimo. Leo tuja kupata makao ya bunge jamani. Inakuwaje? Ama uko off? Leo niko off tu, ni masuala ya kujinadhifisha usafi hapa na pale, lakini leo ni siku yangu kupumzika. Okay. Siku ya kawaida ya Patrick Amimo huwa inaanza saa ngapi, let's say kama uko kazini? Nikiwa kazini haswa nitakana saa 2:30 niwe nimefika kazini, lakini utegemea pia kuna siku nyingine kutegemea na kazi iliyopo, labda unahitajika ufike saa 12 kazini. Kwa hivyo ni masaa utegemea, lakini kawaida sana sana ni saa 2:30 ambapo inaelekea hadi mishale ya saa 3 na nusu, pale ndipo kazi sasa usiku ndipo kazi nafunga. Safi. I say kwa wale ambao labda nadhani au ni mtu tu tumempata mtaani, bwana usi Patrick bwana. Hebu naomba unajua mambo bwana Patrick, eh? Tizama kamera pale useme Patrick Amimo nikiripotia Hassleyangu KTN Burudani TV. Huyu hapa ni Patrick Amimo kwenye makala ya Hassleyangu KTN Burudani TV. Safi sana. I say yani hata ukiwa off bado uko fresh tu ndugu yangu. Inakuwaje mzee? Mzima? Eh? Unajifeel vipi bwana kunywa mtu kama huyu? I say. Unajivunia. Uko poa? Unajivunia? Umemnyoa kwa muda gani sasa hivi? Karibu miaka 4. Miaka 4, mitano. So Ben, hii kazi ya kinyozi umeifanya kwa muda gani? Hii kazi nimefanya karibu miaka 8 hivi. Miaka 8. Na muamini sababu ni professional. Hey. Anafanya kazi yake kwa njia safi sana. Okay. Bora kama angekuwa na wale wengine ambao labda wanajifunza kazi, angeniona tena. Okay. Safi sana. Sasa miaka 8 umekuwa katika biashara. Ni kitu gani cha muhimu ambacho umejifunza katika biashara? Biashara ni kufumilia. Sababu wakati inakuwa chini. Mara iko juu, ndio. Okay. Na ukisema iko chini iko juu, you talking about pesa, right? Yeah, na pia customers kuingia ile flow ya customers, eh? Customer na pesa, yeah. Okay. Tuongelee zile siku ambazo biashara iko chini. Wani kama gani tukigawanya kwa wiki? Tuesdays na inakuwa okay. Na ile siku ambayo sasa biashara ni nzuri sana ni siku kama gani? Ama inaanzia from what day to what day? Inaanzia kutoka tuseme Friday mpaka Monday. Sana sana Saturday and Sundays. Ungepata kama hii bench imejaa watu kama 6 hivi. Tuseme watu kama 6. Eh? Sasa nakuona uko peke yako. Kuna mwingine ambaye yuko ama ni wewe tu peke yako? Tuko na huyu pia. Ndio huyu hapa hata. Niaje bro? Mzima? Niko mzima. Safi. Unaitwa nani ndugu yangu? Ni yeah, Steven Sioka. Kwa haraka haraka tumefanya kazi na ndugu yangu hapa kwa muda gani? Saa hii ni mwaka mmoja tu. Mwaka mmoja? Safi. Na hii kazi ulijifundisha ama ulijifundisha ukiwa kazini, yeye ndo alikufunza ilikuwaje? Yeye ndo alinifunza. Safi. Kuna vijana wengi kama hao ambao wamemaliza shule na wako mtaani tu, si ndio? Hawajapata kazi. Unawaambiaje vijana kama wale? Wafanyaje? Unawaambiaje? Naweza waambia. Wasikuwe tu idol. Watafute kitu at least wafanye. Ndio pia wajikibizi. Waweze kujimudu, right? Yeah, okay. Waweze kujimudu maisha pia. Okay, safi. Kinyozi hapa imekuwa on kwa muda gani sasa? 8 years. Miaka 8. Kwa hivyo umeona mtaa ukikua, umeona kila kitu. Okay. Siku zile za nyuma biashara ilikuwaje? Biashara ilikuwa sawa ama biashara ilikuwa? Siku za nyuma biashara haikuwa mbaya. Na mapato pia ilikuwa mzuri. Biashara ilikuwa mzuri, mapato pia ni mzuri. Sema tu customers sasa hivi ndio wamekuwa wengi ama ikoje kivyako wewe kama Ben? Kusema ukweli. Customers ni wengi. Pesa pia ni mingi. Pokuwa si sana but mahitaji nao ndio imezidi. Okay. Okay. Pesa ni nyingi kwa hivyo ndugu yangu. Yaani sasa hivi yani lakini mahitaji nayo. Hamna, usijitetee. Pesa ni nyingi. Ushasema kwamba pesa ni nyingi. So ukizungumzia mambo ya pesa, tuseme kama wiki imekuwa nzuri hivi, unaweza kutengeneza kama pesa ngapi? Ushalipa lipa, let's say mahitaji mengine madogo madogo, sio imebaki na yako tu ambayo inaingia mfukoni kwako kama katika account yako. Unapata kama ngapi hivi kwa wiki? Kwa
1,000 yeah. Safi. Sasa unajua kila mtu ana malengo eh? Mm-hmm. Katika hii miaka minane ambayo umekuwa katika biashara, mm-hmm. lengo lako wewe ilikuwa ni kufungua hii moja ama ulikuwa una mipango kufungua zingine? Nilikuwa natarajia kuwa chain. Mm-hmm. Na nishaijaribu. Mm-hmm. So ushaifungua mahali kwingine eh? Nishaifungua mahali kwingine. Ambapo ilikuwa ni wapi sasa? Ilikuwa tu ni Dono. Ah, okay. Yeah. Okay. Na yeah. Vile ambavyo unaongea ni kama ni didn't shoot vile ambavyo mwenye ulikuwa unategemea. Haikwenda vile nilikuwa natarajia. Aha. Kwa sababu ya changamoto za sema kama wafanyikazi hivyo. Mm. Yeah, walikuwa yeah. Hawako leo kama msioka ama. Huwa vijana huwa wako tofauti. Mm. Kuna wale watatulia kwa kazi, kuna wale watatulia kwa kazi. Mm. Yeah, so unajua okay. So hii kazi ni kazi la, lazima ukae kwa kazi. Mm. Lazima mwenye ukue hapo, ukue macho, uone venye vitu vinaenda, sindio? Uone vile mambo inaenda, ya. Okay, safi sana. Ni kitu gani ambacho umejifunza katika hii miaka minane katika biashara? Ni kitu gani ambacho umejifunza? Kitu kwanza biashara si rahisi sana. Si rahisi. Mm-hmm. Lazima ukue na malengo na lazima ukue na... kumilie kiasi. Mm-hmm. Sabu fungui tu na ikapiki mtari. Okay. Mm-hmm. Kwa hivyo lazima kwenye ile grace period pale. Kwenye ile grace period kwamba kuna unafanya biashara ndio lakini mapato yaingia that time, ndio? Iwezekani. Okay. Si rahisi sana. Okay. Yeah. Mm-hmm. Safi. Lazima ipe kama miezi kama tatu hii. Sana. Yeah, yeah. Tukielekea kumaliza ndugu yangu, ningependa utuambie kinyozi chako kwa wapi na pia nambari ya simu. Let's say kama mtu anataka services za kunyolewa anaweza kupata vipi? Kinyozi yangu iko Dono. Mm-hmm. Savannah Road. Mhm. Na inaitwa Top Cut Barbers. Top Cut. Okay, Top Cut eh? Mm-hmm. Top Cut. Safi sana. Nambari ya simu ni gani? 0721 mm-hmm. 629. Mhm. 024. Okay, safi. Ndugu yangu hapa ameanza miaka minane iliyopita. Ndio alifungua ile nyingine na ikaanguka. Let's say hakutarajia or hakupata kile kitu ambacho alikuwa anatarajia. But utarudi tena, si ndio? Hauta give up, si ndio? Siwezi give up. Okay, safi sana. Yeah, yeah. Mungu abariki kazi ya mikono yako ndugu yangu. Okay. Naona changamoto unazopitia. Aisee, sio mchezo. Si mchezo. Yeah. Mchezo. Kunyoa mtoto si mimi nilikuwa nadhani ni rahisi. Si rahisi lakini. Inategemea Angekuwa amelala lakini ingekuwa rahisi. Unajua kuhandle watu. Okay. Watoto okay. Watu wazima. Okay. Lazima ujue ni mtoto kwanza. Safi. Yeah. Safi. Mm. Situonane baadaye. Niachie uzito. Gotengo. Amazing. Unasoma wapi? Shule. Unaitwaje shule? Baby school. Baby school. Say hi to your teacher, msalimie teacher yako. Anaitwa teacher nani? Teacher Tebla. Say hi to her. Say hi. Hi. Awesome. I say hapa ni Hassleyangu, jasho langu kutoka pande za Don Home, Kisumu ndogo. Wazade. Finito.